Go up, I'm there. Are you where? What do you mean? Oh, ndo kunanukia hivyo, eh? Kunanukia poa. Kwani remote haifanyi? Para tukia ndo. Asante yake. Ai, gedeli. Ii. Ai, ata ijafraiwa. Ukikura utafraia. Ai, naa. Shida tu nimeshiba, aki nimetoka tu home nimekula tu saa hii. Haujisikii kukura? Ai, ata sina ka space kwa tumbo nimeshiba kabisa. Ata kidogo? Ata kidogo aki sina space, usiboeke aki sitakula leo. Una bahati, nipe makasuka matakula na kachumbi nyingi. Too bad for you. Aki usiboeke, nitakula next time. Nimesikia vibaya. Aki pole, aki nimeshiba. Aki nimekacha. Hey. Aki umetupata wakati mbaya. Kwani githeri imeenda? Iyo. Hapa ilikuwa siku ya githeri, but mimi nakuanga special diet. Wacha nikuambie sasa hapa. Hebu nakuzisha. Chapati ni soft, unatumia kama stew. Unaweza kuwa na sosa? Sosa ziko nyingi, unataka? Wala kwani wanasemaje? Wako salama? Wako salama. Kama ungekuwa na space sasa yunga nisaidia, sasa naumia hapa bure. Naumia. Naweza tu nalala nikusaidie. Sasa nakuletea maji. Tafadhali. Niangalia hapa mtu asichukue. Ndiyo ni maji yako. Tena unakunywa maji yangu? So wakati niliona hivyo, lakini sasa mimi jumii si mtu mbaya, nitakuwekea hapa pack upack. Ngoja, wewe ndio upike si chapati? Eh. Aye, chapati ni ya pembe? Eh. Kwani siku hizi pembe ni white? Si ilikuanga katasi ya brown? Yes, wali change packaging. Kwani uko wapi? Wali change packaging, packaging, packaging. Ah, packaging wali badilisha. Saini iko hivi, si unaona? Haya. Sasa sikujua. Sasa packaging, wacha sasa nikupakejie hizo bili, si uko sawa? Haya. Na ni na kale katoto kako kadogo. Kale ka elephant nikupakie hizo. Aki ni bahati, ni bahati baya umeingia, ni bahati baya umeingia kama tuko vizuri. Asante sana. Sasa sina bagi ya kukua. Ah, hiko tu niko sawa. Simi naona ikatope vindani na pia. Ah, nice. Wacha tuweke na hii. Ah, hii ni ya baridi. Leta hii. Hii ni skafu ya baridi. Waka vinye nasema ulete hizi. Si venye unafikiria njuku. Wacha nikuambie mzee. Wacha nikuelezee. Goja! Waka vinye kumbe hata we unabebanga chapati kutoka nyumbani kwako. Hizi ni za pembe, si ndio? Wewe zako ni za? Za pembe. Basi hata zangu ni za pembe. Wewe nani nilijua? Jua hiyo story. Tupembelezane hapa, weka hapa ndani. Tupembelezane, weka tu hapa ndani. Juu sisi wote zinua pembe. Sasa hii picha hivi na scarf sababu ya scarf injury. Aki na kuagana mapan na ndio maana napika chapati nyingi. Sasa ni hivyo. Hata mimi enda uende uoshe mkono, tembeleza mkono na maji. Ukuje. Unaweza oshea juu ya TV. Si uende uoshe huku ndani wewe na wewe ukuje tujumuike. Utafurahia. Pituka tu usiogope. Kuna mtu anatulia pole. Ate uliko umeshiba? Kibeshi. Aki, uliko umeshiba kula tu. Kukule.